Dakika 90 zimekamilika, mechi ya Mtibwa Sugar pamoja na Azam FC. Matokeo kama jinsi ulivyoyasikia huko ni 2-1. Wakati huo mechi hiyo Azam wakiondoka washindi kwa mabao mawili, huku Mtibwa Sugar wakiondoka kwa bao moja. Mabao kwa upande wa Azam yamefungwa na Ayubu Lianga, yote mabao mawili. Na pia huku katika Mtibwa Sugar bao likifungwa na Saidi Juma. Koka mkao wa kuyatazama mabao yote ya mechi nzima. Tukianza na upande wa Azam FC, walipata goli dakika ya 19, bao ambao lililofungwa na Ayubu Lianga. Mtazama hilo goli alafu wache maoni yako. Ingia kati tena. Haya, Ayubu Ruben Lianga anapambana uso kwa macho na mlinda mlango jaribia kisubi. Nafasi kwa Azam FC, Ayubu Lianga. Ayubu Lianga alibaki yeye na kipa tu. Dakika ya 19 kaipatia Azam FC goli la kwanza, na hapo hapo mpira uliendelea kuchezwa. Dakika ya 23 Mtibwa Sugar alijipatia goli, ila goli hilo alikuzaa matunda. Namaanisha kwamba goli hilo lilikataliwa baada ya mchezaji wa Mtibwa Sugar kugusa mpira kwa mkono. Mtazama tukio hilo alafu wache maoni yako. Ya dhahabu Ismail Aidan Mhesa amefanikiwa kupitisha ndani. Wilbo Maseke, no, Emmanuel Mandemba Amerika kati, ni bao Aubrey Mori. Yapi maoni yako kwamba ni je, alishika mkono kweli au hakushika mkono? Ila kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba alishika mkono, na ndio maana ilipelekea kukataliwa goli hilo. Ilikuwa ni dakika ya 23. Mpira ukaendelea kuchezwa dakika ya 54 baada ya mapumziko. Ayubu Lianga akaipatia tena Azam FC bao la pili. Mtazama goli hilo alafu toa maoni yako. Ngeuka vizuri sana ndani. Shabani Dichilunda. Pasi nzuri. Chip shot. Ayubu Lianga! Azam FC again! Bao la pili! Oh! Bana, Ayubu Lianga alipatia goli la pili, ila goli hilo Ayubu Lianga alipigwa buti. Tuende tukatazame goli la Mtibwa Sugar la kuvutia machozi, ambapo dakika ya 88 alipatia Saidi Juma Mtibwa Sugar goli la kwanza. Mtazama hilo goli alafu wache maoni yako. Fika Brian Mayanja Ululi Saida Miss Demla amemjaribu mlinda mlango. Saidi Juma nje ya 18 akaipatia Mtibwa Sugar goli la kwanza, au goli la kufutia machozi. Na ndo mechi ilivyoisha 2-1. Goli zote nimekusogezea hapo, kwa hiyo usiache kubonyeza neno subscribe kwa mechi zingine zaidi. Hii ni Swix Online upande wa YouTube. Tambua kwamba Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina moja tu, Swix Online. Una search basi unatupata. Tukutane katika mechi nyingine.